wacha huyu aje awasalimu, alafu baba rudi tuweze kuendesha kipindi. Nyamigori ontie. Josu ontie. Huyu mzee mnamwona hapa, tulianza naye 1990. Tukaenda Ford. Na wakati ule Ford tulipopata tabu na yeye, tulitoka tukaenda chama ya NDP, tukarudi kule Langata na tukachaguliwa na wananchi wa Langata. Kuna watu wamekuja na msemo mpya wa shareholding. Kwa hivyo mimi naongea kama Mwaya Kamau, kama shareholder wa ODM. Na wewe pia ni shareholder wa ODM. Nataka kuwauliza kwa sababu ya majonzi wale watu wetu waliuliwa. Sijui kama mtakubaliana na mimi. Wale watu walifukuzwa kwa chama, kama unakubali unasema ndio. Elisha Odhiambo? Ndio. Aende asiende? Aende. Ochanda? Aende. Ojanda? Aende. Jalango? Aende. Na nani mwingine? Na nani mwingine? Na nani Karoli Omondi? Nikimalizia watu wetu, manake mimi niko na uchungu sana. Kuna mtu wa rika yangu kidogo, kuna mtu wa rika yangu anashinda kitu kana huyu mzee. Na mkuambie vizuri, na gava na Murithi vile alisema, niwaambie vile alisema. Alisema Raila ni mchawi, alienda akaweka uchawi kwa Uhuru. Uhuru akabadilika, ati hata akisalimia Raila anaweza kujikuta kuwa ametoa chupi underwear yake ameweka kwa kichwa. Sasa siku ya Jumanne, ndugu zangu, mliona kwa runinga, mlijionea, mliona baba kifua KCC, mliona maidi akija. Maidi ni nani? Maidi ni nani? Kwa sababu alisalimia baba, Gashagu anaenda toa underwear uiweke kwa kichwa, tujue maneno yako ni ukweli. Asanteni.